Utakuwa unadanganya kama unampenda Mungu wakati unamchukia mwenzako, na uko tayari kuondoa uhai wake. Amri ya upendo hapo haifanyi kazi kabisa. Hiyo ndio amri kuu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, upendo. Ukitafakari neno upendo, tunasaidiana. Ukimwona mwenzako anapotoka, mwelimishe aondokane na kupotoka kwake. Maadili haya ya Kitanzania tunayahitaji sana. Vinginevyo tutakuwa hatulei ila tunasomesha. Na tunaposomesha, kila mtu anajisikia kwamba mimi ni zaidi ya yule. Upendo unatoka. Katika risala yenu mmeeleza nia ya kufikia hatua ya kuwa na vyuo vya kati vya juu. Hili ni jambo zuri na la kupongezwa sana. Mtoto anamaliza nasale, maadili yake yanaanza kujengeka. Anasoma primary, anasoma sekondari, anaenda chuo. Vyo hivi vinamuimarisha zaidi. Anakuwa na msingi mzuri. Unakuwa na taifa bora. Ikiwa hili litatimia, itakuwa ni hatua ya kipekee, sio tu kwa shirika, bali kwa kanisa na taifa kwa ujumla. Binafsi nawaunga mkono na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili amimine baraka zake na kuwainua watu aliowaandaa kushiriki kwa hali na mali kuwezesha kukamilisha jambo hili. Ni muhimu sana tujenge taifa lililo bora. Tusijenge taifa la mafarakano kila siku. Hatutafika popote. Baba mkuu wa shirika, naamini hata sasa na pengine hapa tulipo tayari Mungu ameshajiandalia makumi kwa mamia ya wazazi ambao mioyo yao imejaa upendo, ukarimu na utayari wa kuanza safari ya kutimiza ndoto za shirika za kuwa na mtandao huu wa elimu. Mimi binafsi na familia yangu, pamoja na kwamba ni mstaafu, nimeguswa sana. Najua kipato changu ni kidogo kwa sasa nikiwa mstaafu. Nilikuwa nikitafakari nifanye nini na familia yangu. Niishirikisheje familia yangu? Washirikishe namna gani wenzangu? Ili shule hii tuipe nafasi ya malezi na mafunzo mazuri. Ninajua pensheni yangu ilivyo. Ninaomba nijipe muda kama miezi mitatu nipate walao milioni 10 nianzie hapa. Makofi mengi sana na vigeregele. Takuwa naitoa kwa awamu kwa miezi mitatu. Kidogo kidogo. Pata pensheni kidogo, natoa 1/3 naleta hapa. Tujibane na sisi katika familia yetu, lakini shule ya Josephine Bakita ifikie malengo yake. Ninayo imani kubwa kwa wazazi wote tuliopo hapa. Tunao uwezo wa kuamua kuweka nguvu kwa kadri ya uwezo wetu na kuwa wadau rasmi wa maendeleo ya shule hii. Muda si mrefu tutaandika historia nyingine ya uzinduzi wa jengo hili la sekondari kama ambavyo baba mkurugenzi alivyotamka hapa. Majengo haya yangeweza kuwa tu sekondari vile vile. Yana hadhi ya kuwa sekondari. Tembea shule zilizo nyingi za sekondari,
hazina majengo kama haya. Kwa hiyo sisi tumepiga hatua kubwa, hii tukiita ni primary. Kwa hiyo kwa mwendelezo huo huo, tuwe na imani, tuwe na matamanio kwamba watoto wetu ndio taifa letu la kesho. Tuendeleze taifa letu hii. Na imani na mimi mtaniunga mkono. Mheshimiwa Kafulila yuko tayari kuniunga mkono. Nimalizie bila kuwachosha, kuwapongeza hawa watoto wanaohitimu leo, washangwela wetu. Nawapongeza vile vile wazazi na walezi wao. Nawapongeza wazazi wote tuliochagua shule hii, na niwaombe sote kwa pamoja tushikamane katika maendeleo ya watoto wetu, tukitambua kuwa chochote ulichokitoa na utakachokitoa kitanena mema na kumkumbusha Mungu daima ukarimu wako. Ikumbukwe, chochote unachotoa kusaidia jamii au kanisa au msikiti ni hazina njema kwa Mungu, nazo zitakuwa ukumbusho kwa Muumba wetu. Maneno haya ninayarudia kwani juzi nikiwa kama mkuu wa chuo kikuu cha Iringa nilijaribu kuwaasa wahitimu wa shahada mbalimbali na stashahada tunakoelekea. Tunahitaji ubunifu mkubwa. Nchi yetu ni kubwa. Nchi yetu ina rasilimali nyingi, zingine tunaziona lakini hatuzitambui. Ukubwa wa nchi yetu na rasilimali zilizopo zinatamaniwa na wengi, na njia inayotumika ni kutugombanisha. Tunapogombana, wanatuambia wako tayari hata kutuletea silaha tumalizane. Sisi tunatofautiana kimawazo, badala ya kumaliza kwa mazungumzo tunataka tupigane. Wako tayari kutuletea silaha ili tumalizane, na mifano ni wenzetu, majirani zetu. Nani haoni? Au na sisi tunataka kufanya majaribio, na tukifanya majaribio yatakuwa kweli, yatakuwa kweli. Sasa hatujui nani atatangulia. Tatangulia wewe, nitatangulia mimi, taifa linateketea. Rasilimali zetu tu. Nilikuwa nikiwadokeza wenzangu, nikasema hebu tutafakari labda kwa baadaye. Kilimo ndio uti wa mgongo, hata Mwalimu Nyerere alisema hivyo. Lakini pengine watu walitafsiri kilimo sio uti wa mgongo kwa sababu watu wanapata shida, hamna nyenzo, wanaenda kuumia shambani. Lakini naamini kabisa ukiwa na kilimo kizuri, nchi yetu itaneemeka. Lakini tunakosa nini? Wengi wakulima wanategemea mvua. Wanapotegemea mvua, mvua isipokuja kuna njaa, kuna kila kitu ambacho kinatuletea shida. Lakini ukianza kuitazama nchi yetu, ina maji mengi sana. Tuna ziwa Victoria linaneemesha nchi za wenzetu. Ukienda Misri, ukienda Jordan, ukienda Lebanon, ukienda Israel, source ya maji yao ni River Nile.
wana neema na wanatulisha tena sisi. Tuna ziwa Tanganyika halijawa utilized kabisa. Tuna ziwa Nyasa. Ukiondoa maziwa, tuna mito mingi yako nchi nzima. Mito hii iko nchi nzima. Kianzia kule kaskazini, tuna mto Mara, ni mkubwa sana. Maji yake yanaenda wapi? Ukishuka kidogo, tuna mto Pangani. Maji yake yanaenda wapi? Ukishuka kidogo, tuna mto Wami. Unashuka, maji yanaenda wapi? Ukishuka kidogo, tuna mto Ruvu. Ukishuka kidogo, tuna mto Rufiji. Ukivuka kidogo, tuna mto Ruvuma. Ukienda magharibi, tuna mto Kagera. Tuna mto Ruvuvu. Tuna mto Maragarasi. Tuna mto Ruaha. Tuna maporomoko mengi kule Njombe, Ruvuma, hata ukifika Kagera. Poromoko mengi. Haya maji yote ni namna gani tunaweza tukayafanya yakasaidia wakulima? Mazao haya yatakayokuwa yanapatikana, kwa sababu yatakuwa ni mazao ya aina tofauti tofauti, yatatengeneza viwanda ndani ya nchi yetu. Viwanda vya kila sekta vitapatikana. Mainjinia wote watakuwa na kazi kule kwenye viwanda. Administrators wote watakuwa wana kazi kule. Sijui hospitali zitakuwepo kule. Madaktari watakuwa invited. Watoto wametuambia education is everything. Unamtaka daktari, it is education. Unataka engineer, utakuwa na education. Unamtaka sijina, ni education. That's it. Tukiweza kufanikiwa hili, tunaweza tukajitegemea tukawa nchi kubwa sana. Nimebahatika kwenda Vietnam. Kilimo chao chote ni cha umwagiliaji, na wanapata mazao makubwa, wana process yale mazao na mazao yanarudi tena kwetu. Na kipindi tulikuwa tumekosa hata mchele unatoka Taiwan, unatoka nchi hizo ambazo zilikuwa zinalima. Kwa nini Tanzania tusiweze? Nayo mabonde ya kutosha. Kwa hiyo elimu hii inaweza ikatusaidia ku accommodate watu wote na tukaishi maisha mazuri bila mifarakano. Nina imani, mnisamehe kwa maneno haya, nimeona niyatumie, lakini niliyatumia vile vile Chuo Kikuu cha Iringa. Na washukuruni tena kwa mwaliko wenu, nami kwa kunishirikisha, nami niwashirikishe nilio nayo. Tulipende taifa letu, tujipende sisi wote, tupendane. Amri ya upendo tuitafakari kwa makini. Unaweza ukatenda dhambi zingine zote, lakini ukakosa upendo. Unaweza ukasema mimi ni Mkristo sasa. Jamani, bahati mbaya nitakuwa narudia maneno niliyoandika kwenye kitabu changu cha Mtakatifu Yosefu, mwamba wa imani. Nimeeleza mambo mengi sana. Tunaweza tukasali sana, kawa na novena nyingi, tunashinda makanisani, lakini kama tukikosa upendo, maana yake kwamba hatutawasaidia wenzetu. Tukishindwa kuwasaidia wenzetu, je, umetimiza wajibu wako kama Mkristo, kama Mkatoliki? Upendo amri kuu.
tuizingatie, tuitafakari kwa makini amri ya upendo. Usichotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Baba mkuu wa shirika, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana kwa mwaliko huu mwema.